nashukuru kunipa nafasi ya kuelezea mkasa wangu ambao umenikuta. Yani kuna vitu ndugu mtangazaji unaweza ukavisikia au ukasimuliwa na mtu ukajua haviwezi kutokea duniani. Mimi ni mwenyeji wa Manyara, kuna sehemu moja ndio Hanang, kutokea kule Hanang. Kabila langu mimi ni Mbarbaiti, mwenyeji wa Hanang Manyara. Kwa kifupi, mimi nilisoma shule ya msingi ule kule maeneo ya Hanang. Baada ya kumaliza shule ya msingi sikufanikiwa kuendelea na shule ya sekondari. Kwa hiyo unajua familia zetu kule ni za kifugaji, nikaona nikikaa kule itakuwa picha nzuri, nikaamua nikatafute maisha kwa ndugu zangu. Mjomba wangu mmoja yuko Moshi, funga safari kutoka Hanang mpaka Moshi mjini. Pale Moshi mjini nikawa naishi na mjomba wangu, ambaye mjomba wangu alikuwa ni fundi garage. Kwa hiyo nikawa najaribu kunifundisha ufundi mechanics pale Moshi mjini. Unajua maisha ya Kitanzania, kwa Moshi mjini nilivyoona maisha yamebana, nimeshajua ufundi na nimeshajua dereva, nikaona katafute fursa sehemu nyingine. Na nikikaa na wenzangu wananiambia bana, maisha yako Dar es Salaam. Dar es Salaam ndio kila kitu. Maana yake kulikuwa kuna watu wa malori wanakuja pale tunatengenezea malori yao, wanasema Dar es Salaam ndio kila kitu. Dar es Salaam ndo Tanzania. Kwa hiyo ukitaka kufanikiwa zaidi uende Dar es Salaam. Walikuwa wananishawishi vijana wakija pale, makondakta, madereva na kanao wananishawishi bana, njoo Dar es Salaam kwenye kuna makampuni makubwa, magereji makubwa, yana mabasi hapo huku. Kwa hiyo sio unakaa Moshi, unajua Moshi kama ni mji mdogo kwa mwenyeji wa Moshi. Kwa hiyo nika zile ushawishi na changamoto, nikaona bora niende ngatafute maisha mbele ya safari. Basi siku hiyo kampa taarifa mjomba wangu kwa nataka nikatafute changamoto Dar es Salaam, kwa sababu nishakuwa kiufundi, kiudereva. Mjomba wangu akaona hii ni fursa, na kama nimepata fursa akaniambia bana, wewe nenda katafute maisha, ili mradi hujaua hujanini na hapa ni nyumbani, unaweza ukarudi. Kakubaliana nayo kweli, nikajiandaa pale, kwa sababu nilikuwa nahusika na mambo magari magari, sikutaka kwenda kukata nauli ya basi au nini. Nikavizia lift ya magari ya Bonite jamangu. Tulifika siku hiyo da, manake malori unajua natembea usiku. Tulifika alfajiri Dar es Salaam, nakumbuka tulifika eneo moja inaitwa Mwenge, ambapo ndo kuna depot ya Bonite wanaposhusha ile maji. Tulishusha mzigo, jamaa kanaambia usiwaze, tuko pamoja, yule conductor wa lile lori ana ndugu zake, atanichukua atanipeleka, nitakaa nao Big Brother. Nadhani kumwambia Mtanzania, kijana wote Mtanzania, Big Brother ni maana Big Brother ni chumba mnachokaa vijana zaidi ya wanne au watano. Mungu naye amtupi mja wake. Kweli yule rafiki yangu akafanikiwa kumtafutia eneo la garage, nikaa nafanya kazi garage pale. Kuna mambo mengi pale, kuna mashine za kuchomea welding, maisha akawa naenda nachomea welding, tunatengeneza magari, maisha yanaenda. Kukaa pale kuchanganyikana na watu, nikafanikiwa kupata ndugu na jamaa ambaye ni madereva wa daladala. Si unajua nimetoka mkoani tena. Basi wale jamaa wakanipa mchongo bana, kama unataka una leseni, unajua udereva au tujichanganye. Kwa kipindi kile nilikuwa sina leseni, wakaniambia basi utaanzia mlangoni. Nikapewa daladala. Kazi kweli ilikuwa ngumu. Nakumbuka gari niliyopata ruti yangu ya kwanza, nilikuwa nafanya kazi Makumbusho Kariakoo, maisha naenda na meki nipate hela. Nikapata hela, nikawa nafanya process za leseni. Miaka nyuma leseni ilikuwa kiujanja ujanja, unapata sio mpaka usome nini. Kweli nikafanikiwa nikapata leseni, maisha akawa naenda. Dereva wangu mimi akawa ananiachia dewaka, siku ndo napumzika naendesha mimi, tunamtafuta mtu tunamweka mlangoni, maisha yanaenda. Dereva wangu kampuni kanunua gari lingine, kwa hiyo dereva wangu akachukua gari jipya, mimi nikapole la zamani, maisha akawa naenda. Nimeshapata ajira yangu na pia nikabadilika kule Big Brother, nikahama nikahamia, kuna mtaa unaitwa kwa Mwinjuma au Mwananyamala A. Kuna kipindi hicho bendi ya TOT ndio ilikuwa makao makuu yao pale, ile lori lao ilikuwa liko pale, mazingira maeneo yale pale pale. Basi pata chumba pale, alfajiri saa 9 naenda nafanya mishemishe zangu, kulala usiku saa 5 maisha yanaenda. Katika makazi ambayo ilikuwa nakaa pale Mwananyamala, unajua nyumba nyingi za mjini ni nyumba za urisi. Kwa hiyo katokea mfarakano wa familia baina ya familia. Mwenye nyumba ile alikuwa na wake wawili, kwa kuna matumbo tofauti. Kwa hiyo wakawa kuna mfarakano, kuna kundi lasema nyumba iuzwe, kuna kundi nyumba iuzwe. Baada ule mzozo kutokea, wakapelekana mahakamani, zikafunguliwa mirathi, wakubaliana nyumba iuzwe.
watu tulikuwa wapangaji kama 6 au 7 hivi. Kweli wapa madalali kazi, akatafutwa mtu akaja kuinunua ile nyumba, na yule mtu alikwambia ile nyumba kuibadilisha matumizi. Kwa sisi wote wapangaji ikabidi tutafute nyumba nyingine tuhame. Yule mnunuzi akatupa wanasema notice ya miezi 3. Basi pale changamoto za kutafuta makazi mapya zikaanza. Kwa sababu nilikuwa nimezoea kukaa Mwananyamala toka nimekuja Dar es Salaam, nikaamua nibadilishe mazingira. Nikampigia yule dalali, nikakutana naye Mkwajuni, nikaongea naye, akaonyesha mazingira ya Mkwajuni sikuyapenda. Nikamwambia nataka niende Magomeni. Basi akanambia mna shida. Akampigia simu dalali mwenzake wa Magomeni, akanambia hamna shida, mwambie anifuate niko Magomeni. Basi nikaanza safari ya kuelekea Magomeni. Kweli nikafanikiwa kufika mpaka pale Magomeni usalama, nyuma maeneo niliambiwaga kuwa makazi yalikuwa makazi ya Mwalimu Nyerere. Kafika nikakutana na yule dalali, nikamwelezea sifa ya nyumba ninayohitaji. Dalali akanambia umeipata hiyo nyumba, na shaka ondoa hiyo nyumba ambaye dalali alinipeleka ndio imebeba kisa kizima cha mimi kufika hapa. Yaliyonikuta huko kwenye hiyo nyumba ni makubwa. Basi pale dalali akanambia bei ya ile nyumba, ilikuwa chumba na sebule. Ni nyumba yenye vyumba vinne, chumba na sebule na vyumba viwili viko single, choo cha nje cha kujitegemea na bafu lake, jiko. Kwa hiyo mimi nililipia kwenye chumba na sebule. Yule dalali akanambia kuna wapangaji wenzako wako wawili hapa. Nikamwambia sawa, hamna shida. Vipi kuhusu mwenye nyumba? Akanambia mwenye nyumba akai nyumba hii, yuko mbali, yuko mkoani. Kwa hiyo mimi ndo kila kitu kwenye nyumba, unaweza kanilipa mimi. Mambo yakaendelea. Kweli tukakaa na yule dalali, tukakaa chini, tukaenda serikali za mtaa pale, tukaandikishana, nikamlipa hela. Nikamwambia basi hamna shida, ngoja mimi nifanye mchakato wa kwenda kuchukua vitu vangu Mwananyamala kule. Nikachana na yule dalali, akanikabidhi ufunguo mazingira pale, nikakubaliana naye. Kweli nikaondoka mpaka Mwananyamala. Nilifika Mwananyamala, nikapakia vitu vangu kuelekea kwenye makazi mapya. Kweli nikatoka pale mpaka pale Magomeni. Katika kushusha vitu, nilichukua baadhi ya vijana Mwananyamala wakawa wananisaidia kushusha vitu. Kati nashusha vitu pale, akatokea mama mtu wa makamu, mtu mzima mmoja, akasalimia mbaki tukua dereva, msaidizi wa dereva wa ile kenta nilochukua, akatusalimia. Za saizi tukamjibu, akambia nani ndo mhusika ambaye amehamia hapa? Nikamwambia mama ni mimi. Akanambia karibu. Akambia asante mama. Akambia mimi ni jirani yako, niko nyumba ya pili hapo. Nikamwambia asante kwa kufahamu mama. Basi yule mama akaniuliza swali, vipi kijana, wewe ni mwenyeji wa wapi? Nikamwambia mimi ni mwenyeji wa Manyara. Akanambia vipi, umeaga kwenu? Ile swali mimi nilichukulia la kitotototo, lakini ile ni fumbo. Waswahili wanasema fumbo. Kwa sababu nilimwaga natoka nyumbani Manyara, nilimwaga mama, nimeenda pale Moshi, nimemwaga mjomba. Mimi nikaona ni jambo la kawaida. Kufika nikamwambia mama, bana mimi nimeaga nyumbani, shaka ondoa. Akanambia haya, karibu, si tupo bana. Hii ndo Dar es Salaam. Nikamwambia hamna shida mama, usio na shaka, mimi nimeaga. Kweli wale vijana wakanisaidia kushusha vitu, kaingia ndani. Wale ndio tukaona Mwananyamala, wale jamii yangu wale wakawa wananisaidia kupanga vitu. Wale kondakta na dereva wake wakaondoka. Basi tukapanga vitu mpaka vilivyokamilika, wale wakaondoka. Lakini sikuona majirani, nyumba bado ilikuwa imepoa. Hakuna, wale vyumba vyote viwili vimefungwa, majirani siwaoni. Na mimi nilikuwa na shauku, unajua mkihamia kwenye nyumba mpya unatamani kuwaona majirani, wajue bana mambo umeme yanaendaje, mambo ya maji yanaendaje, mambo ya usafi yanaendaje. Lakini sikumuona mtu hata mmoja. Nikaamua nichukue maji niende nikaoge. Nilivyo toka ndani, nimeweka maji, nimevaa taulo langu, naenda bafuni kuoga, kuna kitu nilikiona. Kiukweli nilishtuka, maana kinafika